Na hapa kuna nukta moja yatakana ifahamike ni muhimu sana katika nukta za kuoa. Mahari katika lugha ya Kiarabu yana maana mengi. Na si mahari tu, zitu zingi katika lugha ya Kiarabu kwa kwamba ni lugha tajiri. Kitu kimoja utakikuta kina maana zaidi ya 10. Utasadiki ukiambiwa simba lugha ya Kiarabu una maana 3. Basi na wengine na wengine. Na hapa mahari yaitwa nihla, yaitwa sadaq, yaitwa kwa kadri ya kuitwa. Lakini katika kusisitizwa na Mola alituambia waatu nisaa saduqat inni sadi na dali na kafu mina sidqi. Hapa mahari yameitwa sidaq kwa sababu wasadikisha kwamba kweli mimi nataka kuoa na nimezie kutoa mahari, si mambo ya settlement. Hakuna ndoa za settlement kabisa, toa mahari sidaq. Tena na lingine ambayo nataka sisahaulike, haya mahari wa nisaa, wapeni wanawake sadukatihinna mahari yao nihla, ni zawadi. Ile mahari hupoa binti ule aliolewa, hata kama yatakuwa ni ya shilingi moja, apewe binti kuonyesha katika taa, masikiza wazee wake, haya mwanangu nakupa sadukati, kisadikisho cha wewe mume uliokuwa kutaka, umeita sadaq, ukweli wataka kweli. Na wewe binti umeambiwa ni nihla, ni zawadi yako, kwa sababu umeketi kwa adabu njema, umetii wazee wako, hukufanya utai wako, hasa ulimwengu tunauishi. Mwende mtu apende hizi, ataona ametewa kijana nyumbani. Hayulikani kijana yule babake nani, alomuoza nani, zijana za zitotoni hao. Sasa mkifanya haya, hata mkatoa kalimatu shukuri, ni sisi tulioalikwa tuwashukuru nyinyi mliotualika, kwa sababu mmetuonesha mmewaea zijana kwa uzuri, mmewapa tarbia njema, mpaka umekuwa tini ya wazee wao. Baba ule ule waona wewe, sisi turadhi. Hili ni jambo kubwa sana kwa ulimwengu tunaoishi sasa. Asi biniyat alqabul insha Allah taala. Wa ila hadrat an-nabi Muhammad al-Mustafa al-Fatiha. Surat al-Ahzab. Bil khair. هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما.